Leo tulikuwa hapa kupokea madaktari wapya ambao wameajiriwa na serikali ya county government ya Nyandarua. Tumepokea madaktari watatu na clinic officers 20. Wao wataongeza kwa nambari ingine ambayo tuko naye ya wahudumu wa hospitali 1200. Na serikali hii yangu inaangalia kuona kwamba upande wa afya tunaiangalia kwa karibu sana. Tumeanza kuwa na hali nzuri ya matibabu hapa Nyandarua. Kaunti za Nyeri, kaunti za Laikipia, kaunti ambazo zinazunguka, wale wako karibu na kaunti hii wanafurahia kuja kupokea matibabu hapa kwetu. Ndio unaona kwa mwaka, kwa mwezi wakati huu tunahudumia wananchi 1110. Na ndio unaona tumeongeza madaktari, tumeendelea kuongeza specialist kama wale madaktari wa mifupa, kama wale madaktari wa macho, mapua na koo. Na ndio unaona sasa watu wameanza kufurahia vile tunapeana afya hapa, matibabu, na ndio unaona uongezeko. Kwa hivyo serikali hii tumejitolea kuona ya kwamba tutazidi kuongeza madaktari. Juzi tulikuwa tumeajiri nurses 38, na kutoka hapa sasa tunajiandaa kuajiri nurses wengine 70.